Mko aje, mko aje watu wangu. I hope mko sambamba, mko poa. Manzi, big up, big up. Watu mko Kenya, big up to you guys. Ehe. Wacha leo ni big up watu wa Seattle. Aha. Ni big up watu wa Texas tena. Oh my God, nimekuwa niki big up Texas mara nyingi. Big up watu wa Virginia. Big up watu wa Kansas City. Hey, na Minnesota. Watu wangu huko. Big up to you all. Kabisa, kabisa. Thanks for supporting. Thank you for buying t-shirts. Naona mmeanza kununua t-shirts tena. T-shirts ziko na new design coming up very soon. Tulikuwa na hitilafu kidogo ya kitu inaitwa fulfillment. Watu wa kudeliver ilikuwa ngori kidogo. T-shirts zinaenda na 30 bob. Na pia wenye nilimwambia Soma School of Media Academia iko ina run properly. Unaingia pale, register $47 a month. Kama we ni creative, kama we ni business owner, unataka kuimprove biz yako, kama unataka kujibrand personally, personal branding ama branding your business, you want to learn all those things, marketing, advertising, na pia unataka ku network na wazito wengine kama wewe wanajaribu ku grow, ni place tuna network mali tuko na accountability partnership, all for $47 a month. Iyo ni less than a cup of coffee a day. Eh? Iyo ni a cup of coffee for only 15 days. Can you believe that? Una sacrifice cup of coffee for 15 days? Iyo $47 inakusaidia unajijenga, unajenga biz, unajua to create content, una understand vitu mob about biz, branding, marketing, all that, na pia uko na accountability partners kwa iyo iyo rende yetu. It's a very, very good school. It's a very, very online membership. Manze ni community moja noma. Noma sana. Na pia at the same time, muna ni support. Ndiyo nieze kulipia hii studio. Nieze kulipia familia chakula. Unaona squeezy natoa video mob. Nijumekuwa mkini support. Na the more muna ni support, the more ni nakuwa efficient. Manze, the more tuna grow si wote. Na mimi hapa, si grow peke yangu. Niko na watu wengi hapa. John Juguna ako na mimi hapa. Esther Karanja. Big up to Esther Karanja. Big up to kina Chantel. Big up to Madam Director. Manze, watu wengi. Big up to Jasper Kumo. Wako hapa tu tunapigana support manze. Shukran manze. Au ndio watu hapa wamenishikilia. Na nataka to grow na wao. To rise na wao kabisa. So, the more mna ni support, the more mna to support tukiwa wote pia, the more mna subscribe, the more tunaendelea ku rise, tukue ma legends huku USA kaki na Abel Mutua pia. To make mark na tukue na industry yetu ya media huku noma kubwa yenye eventually hata tuta affect politics za Kenya, nini, tutakuwa powerful watu wa diaspora. I promise you, na tutarise tukiwa wengi. Sio mtu mmoja au wawili. Tutagrow tukiwa wengi. So, manze, iyo $47 a month, ipelekeni hapo Soma, School of Media Academia, link iko hapo down. Na iyo $30, ka unataka buy t-shirt hapo ni 30 bob. Basically, t-shirt unaweza pata anywhere na 15 bob. But munatoa 30 bob juu ya kutu support. Na thank you for wale manze munatoa hata 50 bob. Tumtumie tisho. Hey, ninamjua nyinyi. Thank you. Thank you sana. Tuende kwa story ya leo watu wangu au sio? Tuendeni kwa story ya leo. Tunaianzia Kenya. Mahali panaitwa Kericho. Mahali panatengenezwa chai. Lakini hapa Kericho ni mkale fulani amegroia pale. Kijana mmoja barubaru. Amemaliza high school. Kumaliza high school, ako na talanta moja. Of course, kani mkale, watu wangu. Kani mkale, muna expect talent ikue gani? Kuchomoka, si ndio? Yes, talent yake ilikuwa kuchomoka, kutoka unyoya. Na aka apply ma scholarship pale. Akangangana, kwanza alianza kuchapa chapa biz juu, alimaliza shule hivi, akaona budake, kuna venye hata akienda kule Kenya, haitakuwa poa juu hakuwa
family haikuwa poa na Kamukuchu. Awaku hata high school ilikuwa ni shida kutoboa. So akaona kwanza chape chape biz, kuchapa chapa biz akachanuliwa na maboys hapa pale wenye ukimbia kimbia. Unajua kuna ile culture ya wakale kukimbia na wanajua hizo michoro za kupata scholarship za kukimbia. By the way, nyi watu mko Kenya na kawe ukimbia na wewe si mkale. Ka unataka michoro noma ya kukuja US ya kukimbia, tafuta wakale hapo hapo Kenya wenye wanafanya hiyo michoro. Sioni kawa takunyima mradi. Muta chapa pamoja, wakale ni watu safi, watu roho safi. Actually wakale wameni support. Big up nani, anaitwa aje, big up Karen. Karen na madhe yako Mercy the realtor. Manze Durham North Carolina kuna realtor anaitwa Mercy. Make sure mukitaka hao endeni kwa huyo realtor. Sikumbuki jina yake akikale, but Karen ndio dota yake. Ehe. Msichana mmoja pale mrembo mzuri sana, wa nguvu kabisa. So basically, mtu yoyote North Carolina kama unataka realtor mnoma, Mercy, Mercy wa Durham realtor, ulizia ama uniulizie. So kijana pale akaanza tu biashara, biashara pale aliruka Nairobi. Kuruka Nairobi akaanza tu biashara. Jamaa ku hustle, jamaa anajituma. Juu aliona hapa familia yake haiko poa. So alitoka high school ka ameanza kujituma. Ka ameanza kujituma. Kujituma kujituma akachapa michoro michoro michoro, akapatana na mabeste kadhaa pia wao wa nini? Wa kufanya nini? Wa kukimbia kimbia na mambo ya scholarship nini? Akafanya SAT. Juu manze lazima angekuwa prepared. Alifanya whatever is needed ndio aweze kujaza ma applications za shule nini nini. Kidogo hivi pa akaitwa shule. Shule aliitwa place, sitasema hiyo state, lakini iko zile ma area za Oregon, Oregon, Omaha, Omaha, zile za mbalimbali. Unanigeti? Ako hizo ma state. So venye alipata scholarship, alifurahi sana, aling'ang'ana, akang'ang'ana hizo maform kufuatilia sijui nini nini. Kidogo pap ndio huyo ameingia US. US akahostiwa na wakale wenzake huko, akaingia shule. Shule ilikuwa scholarship, ilikuwa ni full scholarship, lakini hakuwa nalipiwa bills zake na kuishi. Alikuwa naishi nje juu angeishi ndani ya shule sioni venye angetoboa vizuri. I think aliprefer kuishi nje ya shule. Na pia yeye alijua pia hayuko poa na shule sana, hayuko poa na shule sana. Ako pale shule sababu ya kukimbia. Yeye ilikuwa tu aingize mguu wapi? Amerika. Jukukani kukimbia, alikuwa najua kuna wakale wengine wengi wanaweza kimbia mbaya sana hata kumliko. So alijua hapa lazima nikikama nikiingia US hivi, nianze kujipanga like anyone else, lakini ningangane na shule. Shule nikimalizana nayo nifanye nini? Mimi nichomoke nianze maisha huku US. Lakini shule ya kakaka kidogo ikamlemea. Aliona hizo gedhafu zinakataa. Gedhafu zinamtoroka na hazifiki. Hiyo gedhafu ilikuwa na mbio kumliko. Gedhafu inamchomoka, haitaki kushika. Hashiki gedhafu. Hashikanishi gedhafu, haishiki hata ikimbize aje. Jamaa kaona hii shule haiwezi. After semester moja mbili hivi, chui, akachomoka. Akaambia maboys, mimi wacheni ni mjoin, wacheni ni mjoin katika hali ya kuhustle. Si ana ako America. Yeah, ako Marekani. Ameenda shule, amepata social yake, amepata ndechu, yani license kidogo. Ashapata job huko nje. Alianza na tu job tu gas station. Kidogo akaona gas station haiwezi, akaruka maubauba. Na you know ma Uber Eats kidogo hapa pale, na hizo zilikuwa zimeshika.
Lakini unaona amehepa shule, na hiyo time ni time ya mtu anaitwa Trump, alikuwa kwa ofisi. Hiyo ni time ya Trump. Hiyo time manze Trump akiwa kwa ofisi, nisimdanganye, huyu mtu na watu wake na Republicans wake hawapendagi, hawapendi hii inchi ikiingia foreigners sana. Wanatakaga hii inchi ibaki nyeupe, if you know what I mean. Siezi ogopa kusema hivyo. Mpaka saa ingine mi huona wenye wanavotianga huyu msee, na unajua the next thing anaweza kazia anti yako kukuja, anaweza kazia relatives wako wakuje, anaweza kata hiyo story ya kuleta ma relatives na green card moja. Saa zingine mi ati juu maybe ha support vinyambis, ama maybe anasema economy itakuwa poa. Watu wangu, we saa zingine mi ushindwa watu. Watu make decisions zao aje? Watu sijui make decisions zao aje. But haitulu, si uhai ni uhai. Bora uhai at the end of the day. Tuchape job, Trump, bila Trump, nayo. Lakini mse wangu, aliacha shule. Na hiyo time kulikuwa noma, attention. Kidogo kwanza pale Texas, man, New Mexico huko. Hizo side zao za Nevada zikuwa mbaya sana. Lakini hizi side za Texas, manze unaweza simamishwa na karao ujipate umekujiwa na ICE juu ameku scrutinize, akaku scandalize, aka make sure you are a criminal na hujaifanya kitu yoyote mbaya. Unajipata manze wamegundua hauna hizo utas, nani umesimamishwa randomly. Saa zingine juu ameona wewe ni kimweusi tu. Manze nisimdanganye. Era sa ile Republicans huwa kwa office huwa ni kubaya for Mexicans na weusi, na si wote. Noma, huwa kunoma watu wangu, musi danganywe, huwa ni kunoma. But tusionge politics leo, hata hiyo si politics anyway. Hiyo ni kumjanjarua, mkae chonjo. Time ya Biden haunge shikwa na mtu ovyo itisho makaratasi. Time ya Trump utaitishwa makaratasi. Pale Highway 85 ukiteremka Texas utaitishwa. Ama ukizunguka pale New Mexico pale na kalori kako, kaa hauna hizo vitu, zunguka hizi side za juu, my friend. Ni kunoma. Ninajua mtu wako Kenya saa hii alikuwa nazunguka huko time ya Trump. Mambo yanabadilikanga, na wengine wanasupport huyo mtu atijua amesupport wa Kristo. Bombo, manze, bombo. Wacheni leo tuonge ukweli manze. Lakini I think that's a topic for another day. Tuendelee na history yetu. So mse wangu ameona, temperature huku si kuzuri, wacha nijipange. Akaamua shikilie kamshuga mahali. Lakini aka kamshuga ni kam Kenya, but aliona aka kamshuga kanapenda do sana. Akaona huyu mrembo anapenda do hivi. Juu huyu mrembo tu, hata date ya kwanza venye alimpeleka, mrembo alimwambia, mi bora hauko msoto. Mimi niko ndani. Ka huko msoto niko ndani. Huyu mshuga alikuwa naona yeye ameweza. Amejishindia. Juu amepata huyu msee ameanza kuendesha utu box truck. Tudogo, hatu need CDL. CDL huwa inahitaji ukuwe na green card ama citizenship, by for your information. Especially nyinyi mko Kenya, mnaniambia hapa mnataka kuja kuendesha lori, mkuje na visitor muendeshe lori, haiwezekani. Si hizi kubwa, pengine uende Seattle upate license yako alafu uendeshe hizi cargo van ama hizi mabox truck. Si hizi zina need CDL hizo. Lazima ukue na green card ama work permit ama ukue na kitu inaitwa citizenship. Okay. Haya, so yeye akachukulia box truck, lakini si yake, alikuwa na drive ya mtu. Mnani get? Haya, so do, nayo hiyo inaingiza do. Ukipata mtu mzuri, na nyi wa Kenya wenye huwa mnanyanyasa watu, mkiandika wa Kenya wenye mnawanyanyasa. We, kama ile story ya DC restaurant fulani nilisikiaga, I hope walirectify hiyo story. Siwezi penda kuongelelea vibaya koza ma businessman like them, lakini I hope your story walikanyagia. I hope wana treat watu poa, you know. So
madere mkia nyiwe watu mna own my businesses, mkiandika wa Kenya wenzenyu, msiwanyanyase ama wa Afrika. Ati juu hana choice, hana paper, hana mbele wala nyuma, so mna take advantage, mna muabuse, mna muoverwork na hamumlipi vizuri na mnashinda mkimthreaten venye anaweza replaceiwa. Ah, sio poa. Sio poa wa mtu wangu. Sio poa. So, huyu jamaa joba na chapa. Mrembo, huyu jamaa amechanuliwa akaambiwa, "Eh, tafuta mrembo ana majuala. Ukipata shikilia yeye." Ha. Huyu mrembo na yeye alikuwa money lover. Na yeye akaona, "Eh, huyu jamaa ananitreat poa." Akamshikilia. Mrembo alikuwa anapenda pesa sana. Alikuwa anapenda pesa sana. Na jamaa, hii lori, hui jamaa alikuwa analipwa mzuri. Alikuwa analipwa mzuri. Na anachapa job karibu 80 hours. Yani, anachapa job. Anatoka state to state to state, akidrop tu vitu, akidispachiwa, akidrop. Alikuwa naingiza mukuchu. Aya. Waka file hizo vitu. Kuzifile, dema ameanza kumsumbua nado. Ameanza drama. Anataka more money. More money bana. We unaona, mi nakupenda ndio, lakini mini unaona nakuja na hizi makaratasi. Okay, huyu jamaa, aliona dem pia ameweza, si mbaya. So, bado hawaja move in pamoja, but alieza kumconvince, amtengeneze hizi mautas. Unaona? Na akamwambia, bado nitakusort ka kitu. Lakini huyu mrembo kwa kichwa yake, huyu pia ni jamaa wake. Ndio anamsort, ndio uone hii kitu ilikuwa twisted. Okay, jamaa, mimi sioni kaa alikuwa twisted. Alikuwa anafanya all what many people have done. Na alikuwa tu legit akaambia mrembo, nitakusort, nisaidie. Hata kaa tuko pamoja, we nisaidie. Ndiyo nipate hizi vitu na pengine in future we don't know how things go. Haya, sita tetea jamaa zu, cause at the end of the day, sio ideal kudanganya mrembo, unaniget. Pia likuwa memuambia na mpenda, unaniget. Na anyway, nika. Wali, ikitu ilikuwa symbiotic relationship, you know? Very symbiotic. Mrembo, ameanza kusumbua jamaa anataka big money. I think an advice ziwa huko inje. Wewe. Lazima uitishe do ya maana. Lazima utuanishe huyu jamaa. Hana hizi vitu. Wewe unazo. Mtuanishe do. Unajuaje kaa atakuwa na wewe aende. But anyway, huyu jamaa venye aliona, huyu mshikaji noma. Analeta noma. Wacha ningangane nimpatie patie do. Hii process pia ikimbie. Ni muondoke. Lakini kuna kitu ikatokelezea mahali. Siku moja, huyu jamaa ameenda kudeliver mzigo. Hapo hapo kwa state yao. Pap! Kwa Walmart flani. Sijui ni Walmart. Wacha tuite store flani. Kwa store flani. Kuenda kudeliver. Guess nani ako kwa packaging pale ana receive. Musichana moja mkalenjini mwenzake. Musichana mrefu. Figa number 8. Ai, muslim. Mukonde. Watu wengine wanapenda mademu wa slim sana. Huyo alikuwa muslim. Lakini alikuwa mrembo. Mrembo kupita. Unajua maybe nina feel some type of way juu mimi ninge prefer. Lakini saa huyu anakaa ni kapi yeye alikuwa nakimbia marathon pia yeye. Lakini waliangaliana hivi. Sitima bwana, sitima. Watu walipendana day one. Walipendana day one. Yata yometoka. Wakaanza kusokota ya kwao kwanza.
mimi nini kidogo baadaye igitu igo ama igo si unajua venye wakale ni straightforward mkale ni straightforward we tumeenda date mara mbili tatu igitu igo ama igo kama igo sema tuendele kama haigo acha kuharibia mimi time mkale ni mnoma big up to Ruto wapa Daram Ruto Kipchumba anaitwa Enoch Ruto Kipchumba big up to you big up to my man Timothy the drama yani drama yani the biggest MC manzi kama nataka any kama nataka the best MCs wa events pigieni Timo na mtu anaitwa Enoch Kipchumba. Mnaweza ita any of them lakini mkai waita wawili. Bashi yenu imeweza. You don't need anything else. Hao wawili na DJ. Kuisha mneno. Kuisha. Kani wedding yako imeweza. Kani nini? Hao ndio walini MC hata wedding. Big up to Timo. Timo ako hapo kwa Good People Society WhatsApp group. Na kama uko diaspora, you are missing out. Link ya WhatsApp group iko kwa description. Zikiwa na hizo za Soma, School of Media na pia ya T-shirt. Zote hizo link ziko kwa description. And then hapo muangalia hizo link zote and do the necessary. Mtadirectiwa. Yeah, big up to them. Big up to them. Wamepatana na huyu. Huyu dem pale akideliver. Ya. Nikaa venye mimi nilipatana na Madam Director. Niliingia kwa keja hivi. By then nilimpata kwa keja yangu. Amepewa ride na beshte yangu. Mwenye tulikuwa tunaishi naye. Nikamlola hivi. Alafu at one point after tumechapana intro. Tukaeka ngoma. Tukaamua tuanze kuchapa ma dance move. Alisimama hivi. Nyi usema ati kwanza sijui character kwanza. Mimi niliangalia tu Madam Director hivi. Nilisema huyu ni wife. Kesi baadaye. Yani tu ile urembo alisimama nayo tukaanza kudance hivi. Vitu zingine zikaanza kumove ni kazi na uhai yake peke yake. Mshaiona Haga nikai kona roho yake peke yake. Iko na roho yake pepe, ina pump damu peke. Buda, wacheni niache hapo. Iyo sitima, awa wawili ndio walipata. Msichana ameweza. Ushaiona msichana mkale ameweza. Ni mkale, yani ni mhot. Pilipili, yani muy caliente. Ikikam ni Kispanyo. Ndiyo maana muy caliente ni mkali. Unaona Kispanyo na Kiswahili hazijaachana mbali. Anyway, nimewaeka hapa sana. Tuendele na story. Wakapendana immediately. Na huyu jamaa kamwambia niaje. Namba iko wapi? Tunaenda date. Nini? Date. Na jamaa kamwambia ukweli. Nilifile zile vitu. Kuna venye, lazima ni malizane hapo, alafu ndio tucheze na wewe, hapa. Jupale, kana Ivana pole pole, although anani stress mbaya. Dem akakakuleta kaona yeye, hana hizo vitu. Naka dem kuja US, madem nyi kuja US, si rahisi kupata hizi majuala kama boys. Madem unajua nyindio uchaguliwa, nyindio upelekwa out, nyindio. Ni hard uende ukikatia jamaa fulani. Unless akukatia alafu jiingize box. Lakini madem saa zingine unaweza amua unacheza kibiashara na mtu wenye mnanishikanisha, alafu jamaa kugeuke aseme lazima unipatie hizo cargo ndio niweze kukusaidia pale. Unaona? Katikati ya iyo filing. We, unaweza jipata pabaya. Mnakumbuka story nilimpe? Dem fulani, alijipeana kwa mse fulani wa huku.
a day or two before akawekwa za nyamu kinyambis, aliwekwa juu jamaa alikuwa tu anataka kumaliza dignity. Aliona huyu hawezi kula hizi vitu pepa zangu hivi, na alikuwa anapewa mukuchu. Ni noma, mademu wa ni noma, huwa ninafilia mademu akikaa mkaa visitor unless wazipate inawe ama wabatike wapate mtu mpoa. I hope mnashikanisha kenye namwambia juu naongea kimafumbo hapa, sitaki kuingia kwa noma. Okay, haya. Jamaka konfesie huyu dem, akamwambia ni hivi. Dem na yeye kumbe hana hizi vitu. Na yeye akasema, "Ah, basi wewe malizana na huyo dem. Ukimalizana si utakuwa na zako. Ukipata zako sisi tukue tu familia, tuane, maisha iendelee. Alafu baadaye ukipata citizenship ucheze tu kwa wewe unisaidi." Plani ya nguvu sana. Hiyo ni mchoro moja ya nguvu sana. Jamaa kaona, "La, na wewe wewe ni mkale kweli, na unadu job hapa kwa nini? Unafaa kuwa na job moja kubwa sana. Hiyo thinking yako ningine genius, ningine nguvu genius. Na hata haustuki ati utakuwa emotionally upset juu nime niko pale pia nimeshikilia juu ya hizo vitu." Msichana alisema, ninajua situation, nimesafa hapa sana, nina survive shule na scholarship, but manze, mimi naitaji hizi vitu. Lakini mi walikuwa napendana, I tell you walikuwa napendana cha ukweli. Huyu mshikaji, amesumbua huyu jamaa. Lakini maisha inaendelea, karibu ende kupata tu hizi vitu. After kidogo ka interview, pap, jamaa amepata hiyo green card yake. Take it, take it, ameiwai. Unani get? After kuiwai, alifurahi sana. Lakini unajua unapewa zile ile ya miaka mbili, lakini yeye alibahatika akapewa ya miaka hashara kumi. Ashu aliwekelewa bahati mzuri, alipata ile green card ya 10 years. So haku need kusumbuana na huyu dem tena for another 2 years ati tena warudi. Ingekuwa ni ngori. Venye aliona hivyo alijua, tuko sawa. Jamaa kaendelea kuhaso. Akaanza kudigitouch na huyu polepole, lakini amweki mbali. Unajua chochote chaweza kutokea. Amweki mbali. Hapa wameanza kushikana na mresh. Siku moja huyu mresh akaamua wa move in. KRG uko wapi? Mambo inachemuka. Sijui nitukane KRG ni kuwe famous zaidi. Niliona mtu akitusi KRG anakuwa famous. Lakini mimi wa hizo. But ninapenda KRG. Yule jamaa ni mfani. Nampenda, ni jamaa wa nguvu, si uongo. Anyway, nilikuwa wapi? Mambo inachemuka. Yani ki KRG kabisa. Waka move in. Kumove in yule amesikia hivyo, noma, si noma. Alianza, "Ni aje? Yani atakaa tuishi pamoja?" Na huyu dem hakuwa anajali sana na huyu mse. Huyu dem actually chances alikuwa na mtu mwingine. Juu ni uongo venye dem ni hard, ukue unamhanya ni dem yako, lakini hauonekani na hajali, uko na mrembo mwingine na hajawahi jua na hataki kujua. Yeye ako rada zake. Yeye bora tu apewe do. Lakini venye alijua dem ame move in, sijui alijua aje. Na hii perepepe saa zingine hii kusengenyana uenda mbali, sijui ilimfikia aje hiyo news. Walikuwa wameiweka chini ya waba mbaya. Venye alipewa hiyo news aliona, hii pesa yangu huyu. Huyu jamaa, hii ni pesa inaenda. Anachukua jede mwingine na ni mimi nimemsota. Jamaa atakashindwa. Ni aje? Auzushagi hata sisi uenda 4 weeks bila atakuongea.
mbona unazusha juu nimepata mresh mwingine? Guess what? Huyu dem alizusha, akazusha, but kidogo akalegea. Akasema, I think kwa kichwa alisema, hai Zulu, huyu jamaa simpendi anyway. Mimi nilikuwa nampendea mukuchu, mukuanja, do, manimani, my friends. Haya, we, mko ready for this one? Mko ready watu wangu? Jama wangu, ana haso. Na lori yake, ana haso. Wamejaza nyumba vizuri, manze. Hajapata mtu hii, but wanaishi poa. Amenunulia mrembo gari, na niye hata namsaidia na ka school fees. Unaniget, si school fees lakini, hii mambo, my expenses za shule. Msichana ako na scholarship. Msichana pia wanachapa tizi pamoja. Jamaa aliacha shule kitambo, but bado yeye ukimbia for hobby. Mkale akikosa kukimbia wiki moja, I think yeye upata withdrawal kaya ya cocaine. Mkale hata Ruto Kipchumba Enoch. Manze mara nyingi mimi muona tu hapo TikTok akichapa tizi. Once in a while naona every week amechapa ka TikTok akikimbia amesweat. Ai, naona huyu jamaa ni kaa kona addiction ya kukimbia. Akikosa kukimbia 1 week, huyu jamaa atakufa. So, walikuwa na chapa tizi pamoja. Alafu tu job imeshika. So, siku moja ametoka job. Ilikuwa kama mwendo wa saa 8 usiku hivi. Amechapa trip, amezunguka karibu state mzima. Amechoka mbaya akirudi. Ana struggle kudrive aki come home kucheki wife, you know. Ni this a man amesettle, amapata utasi yake, na kuna mrembo toto, si toto is toto safi ya kutoka Kalenjin, yani toto mzuri bwana, na toto iko healthy na kimbia. Kwa hivyo hata ile performance pale we kawe uko ka wacha tusiende huko. Tusiende huko PG. Toto si toto yani, Haya. So huyo mshuga amengojea mse wake. Huyo mshuga maybe amelala. Mse wake amechoka mbaya. Amechoka mbaya. Amekam amefika karibu na home. Lakini alikuwa sawa. Alikuwa tu sawa. Juu, hii si makosa yake. Makosa ilikuwa ni huyu dereva mwingine. Pia alikuwa amelewa. Ile inaitwa kulewa chachari ama machachari. Kulewa nini? Ni kulewa fofofo ama tititi. Kiswahili na hepa, na mimi mtu wa kosti bana. Mimi mtu wa kosti na Kiswahili cha hepa. Alikuwa amelewa chakari, I think, ndiyo hiyo. Haya. Jamaa amepita, haku notice juu. Pia jamaa wangu mkale, amechoka-choka, lights zimekuwa green. Haoni gari pale inakuja karibu 80 miles an hour. Zadafu. Pa! We? Ile haso kutoka Kenya kungangana. Ile haso kutafuta SAT kuona budake aezi msort. Akaona lazima kuje USA na scholarship. Ndiye aeze kusort budake na madhake juu hawakuwa poa. Bana, iyo kustruggle yote kufanya SAT. Iyo yote kufanya SAT, kutafuta hiyo visa, nini, scholarship, kufika US, kutafuta huyu mrembo, sijui nini. Iyo yote bana. Oh, amepatana na mshim, noma, msupa. Haya, guess what? Huyu mrembo wake, this very day, alikuwa amediscover ako na ball pia. Kudiscover ako na bola, akasema hazi ya kikam. Iyo ndiyo news na mgonga nayo. Manze,
hiyo romance yote, hiyo struggle kung'ang'ana na huyu dem kusettle kwa haupoa, kuanza kusaidia huyu dem kujog pamoja, jamaa tu wa nguvu wa wenyewe, ilishia hapo kwa hiyo intersection. Pap, gari iligongwa alisha hapo. Hakuna sijui hosi nini, alimaliziwa hapo hapo. What a sad story, man. What a sad story. Heartbreaking. Hata mimi mwenyewe nikipewa tu hii story na mse wangu fulani, ai, ili ni heartbreak venye alifikia hapa. Na huyo mse nitamlete. Manze alinichapia hiyo story karibu vizuri kuliko venye mimi naichapa. Karibu anililishe. Hey, karibu nilie, man. Ah, life inaenda, jamaa ame struggle. Yani wamekutana na amekutana na nini, Juliet wake. Eh? Ai. Morio na Juliet. Mm? Wamepatana. Lakini ili end that night. Msichana alijifungia kwa rumi yake wiki mzima kabla kubali. Alikuwa tu analetewa chakula na mabeshte. Alikapo wiki mzima tu akilia. Akilia. Ai. Amengojea peane news ya ball. Buda mtoto haku make home. Haku make home. Ai bana. No mabana. Yeah. Hey, alafu. Watu wakulia wakalia, marelative wakakuja wengine, we marafiki wakalia, wakamoon, wakalia, wakapanga venye jamaa atarudishwa home akazikwe. But kidogo kabla sijui wapange azikwe, watu wameanza hata kuchanga. Wanachangia huyu de dem. Huyu dem mwingine from nowhere ametokea kwa hizo mazishi. Akaambia officials hapo, akaambia I'm the true wife wa huyu jamaa. Na sasa mbona munafanyia maombolezi hapa? Ah, akasema no. Huyu ndio demu yake, hata wanaishi pamoja. Huyu demu wetu na ni Mkenya. Amezusha, amedai buda. Mimi ndio hii evidence. So nakumbuka zile majuala walikuwa amezitengeneza. Dem kumbe yeye ameona mukuchu, ameona pesa, ameona hii huyu mse anachangiwa domob. Kozi ilikuwa kitu sad sana. Na huyu mse alikuwa mse wa watu, mse wa bidii. Akaona pesa hapa iko. Na akaona huyu jamaa pia lazima akona pesa kwa bank. Hey, watu wangu, vita yenye ilikuwa legal, haikuwa vita, haikai vita. Na funny enough, huyu msichana alienda pa McGivin. Juu kila mtu alijua huyu mrembo ni wake. Na huyu mrembo, kitu ilisave actually huyu mrembo ni kuwa alikuwa na ball ya huyu mse. So huyu mrembo pia yaka feel ashamed. Alikuwa na dai ya huyu mrembo hata hamjui, hajaiona nini. Ikusikia ako na ball. Kaona wacha a back off. Lakini walipelekana mpaka kotini. I think ni lawyer pia alimwambia back off. Juu, I think public ilikuwa for this girl mbaya. Na public ilikuwa inajua. Hata walikuwa naenda church pamoja, kila kitu pamoja. Huyu mresh hakuwa na shughuli kutoka apate mkuanja yake amsaidie, hakuwa na shughuli. Manzi ilikuwa ngori,
huyo msee walidelay kumzika a few weeks juu tena alikuwa na katasi zikwe na hii familia ati juni bwanake, unajua akimzika sasa kila kitu itaenda kwake. We, but finally walizika huyo jamaa wangu. Hii story haijaenda vizuri, but ataka hii ni sad story watu wangu. Najua wengine mko disappointed. Mmezoea story zangu nyingi, mimi utafuta story zenye huwa zinaend poa nyingi. Lakini hii wacheni ni mdisappoint. Haikuend poa. Well, sai madam na mtoto very healthy. Wanadu poa sana. Wanadu fine kabisa. So that's good news. Msichana alirecover, mtoto akazaliwa na akaendelea na akaendelea na maisha. But the bad news ni a good man died that day. Na hata unashindwa, what good can we make out of it? What good can you make out of that? Manzi unaweza explainia mama ya huyo kijana nini? Mwenye ame struggle, mtoto wake aka struggle hata kabla waanze kusaidika Kenya. Mtoto ameenda. Kabla saidike Kenya mtoto ameenda. Thank God ameacha, amepata mtoto mwingine na demu mzuri. Manzi, nimejaribu ku reason. What can I tell you about this? There is only one thing ninaweza mwambia about this thing. One thing ninaweza mwambia. This one thing is that ni kumkumbusha. Let me remind you, my good people society. Treat one another well. Be responsible. Live a life of purpose. Pigana like there is no tomorrow, because tomorrow is not promised. Hauwezi jua kesho ikoaje. Hauwezi jua. Mimi upigana I life like there is no tomorrow. I live this life like there is no tomorrow. Na saa zingine na fail. Saa zingine naweza jamia madam director na nilale hivyo kaa nimejam. Lakini saa zingine najiuliza, "Hey, am I living like there is no tomorrow?" Ningeambiwa kesho sitaamka. Nitajamia madam director overnight hapana. Kwa hivyo nyinyi couples hapo, nyinyi marafiki, nyinyi community ya Wakenya, nyinyi makanisa, community, church communities, live like brothers and sisters, like there is no tomorrow, watu wangu. Like there is no tomorrow. Mnajua kwa nini? Kwa saa zingine hiyo tomorrow inaweza kosekana. And then mlikuwa mnapigana pengine kwa church. And then what? Umekufa. Ama mwenye ulikuwa unampiga amekufa. Then what? Maybe ni waifu wako. Ulikuwa unamcheza mbaya. Ulikuwa unamfanya madharau. And then amekufa. Utaishi aje na wewe? How will you live with yourself? Pengine wewe ni dem. Ulikuwa na maringo mbaya huko unataka, unacheza maboys pale, una heartbreak mbaya. Alafu usikie kesho uko mgonjwa na uwezi hata toka kwa bed. Then what? Ni watu wengi wamekufa na hizi accident. Huyu jamaa ndio alikuwa na usingizi, haku notice hiyo gari kikuja. Ange stop, I think. Hata mimi mwenyewe siku zangu za kuendesha transport, mnakumbuka nilikuitingi job yenye niliendea shule. Nikaanza kuishi kwa van ndio niweze kubai kamera zangu za kwanza. Hiyo ni kitambo 2015 na huko. I was younger. Nikianza hii biz. Niliquit job ni yangu professional. Nikatoka kwa nyumba yenye nilikuwa nalipa $1,100 a month then. Ni nyumba inatoshana hii yenye ninaishi, but siku hiyo $1,100 ilikuwa do mob. Squeezy, the same house ninaishi na ina cost karibu double the price. So, nikaona hii 1100 siezi lipa. Nikasema wacha ni save do. Nikaanza kuishi kwa van. Siku moja, na nikachukua job ya transport. Siku moja tu nimefika tu kwa lights hivi. Lights zimekuwa green. Kuenda tu kufinya, kitu ikafanya ni sione lights mapema. Kitu ilifanya ni sione lights mapema.
kuona lights naona ya nime delay. Nikaenda kufinya mafuta. Kuenda kufinya mafuta, lori ilikuja karibu 78 miles an hour. Ikizoom mbele yangu. Ningeona hizo lights mapema on time. Nifinye mafuta. Walai, leo amge kuwa mnanisikiza. Leo amge kuwa mnanisikiza. It was a matter of 1 second. Na life yangu ingeendiwa hapo. Manze kutoka siku hiyo niliona we, kumbe pia mimi am not spared. Let us live like brothers and sisters. Ukue wewe ni wa Trump, wewe ni wa Biden, ukue wewe ni mjaluo, ama wewe ni mkale, ama wewe ni mkikuyu. Let us live together well. Let us love one another and support one another. Kesho, kifo chaja. Kesho is not promised. In the next 100 years, nyinyi wote, 12,000 subscribers, hatutakuwa hapa tukiwatch Mr. Sam. Hatutakuwa hapa tukiwatch Mr. Sam. Tutakuwa tumedai. Wengi wetu, unless utaishi 120 years ama 130, na wele uko 20 years old. Ama kama uko 80 years old, uishi ukiwa 108. But kama wewe leo unaniwatch na uko over 20 years old, ama hata uko over 10 years old, in the next 100 years, chances, tutakuwa tatumesaulika. Maybe tutakumbukwa wengine, na make sure umekumbukwa. Do great things. Ukumbukwe kidogo, at least for another 100 years. Kabla kusahau kabisa. But tutasaulika. Tutasaulika. Unakumbuka great grandfather yako mtu wangu? Au mkumbuki? So, now is a moment to love one another. Now is a time to live a good life. Now is a moment to make sure hatufanyani madharau. This today is a day you can help your neighbor. Kesho, ukisema kesho, kesho. Oh, pale geshagi, maybe kuna watoto ulala njaa na unajua. Na unasema, oh, nikisha toboa shule nitawasaidia. Today, ataka ni $5. Tuma. Mi utuma every other day unanipata nimetumia mtu kakitu hapa, kitu pale. A large percentage of my income, large percentage, I give it away. Because there are so many desperate people out there. So many desperate people. Watu wangu, it's a sad story. But the lesson ni hiyo moja. Live like there is no tomorrow. Love one another. Be humble. Be humble. Uyu mse alikuwa mpoa, alikuwa kila kitu perfect. Kila kitu amepigania maisha. Who would have said anaweza die? Mtu kama huyo akufaa kukufa. Alifaa endelea kuwe mnoma. Aendelee yani tuone end your example. But in his tender age ya 20s, early 20s, akatuacha na ndio alikuwa naenda poa. May he rest in peace. Watu wangu, hizo t-shirt tafadhali mbae. Website iko hapo kwa link. Book yangu mbae iko Amazon, From Good to Great. Na pia iko kwa website. Na pia wenye mnaweza join hiyo Soma School of Media Academia, nishamu explainia what it is all about. Kauko North Carolina na uko School of Media Academia, we ni member, $47 a month. Uko na access ya hii studio 3 hours a month. Hiyo ni podcast ya 3 hours unaweza kuwa ukitoa na content. Na si mind niekelea kamera yangu mbele yako. Unakula privilege noma sana. Eh? Na kama we uko out of town, ukikuja na kupatia 10 hours for free. Unakuja out of town, unapanda ndege, tunachapa content ya 10 hours. Unabeba yote na hard drive yako, unaenda kueditia mbele. Content ya maana. So una content karibu ya miezi mbili na umepanda ndege mara moja. How about that? Plus so many classes online na network na nini na Zoom meeting every day on a regular. Inaanza very soon, maybe next week.
Ah, manze, $47 a month. Hiyo ni cup of coffee for 15 days. Una sacrifice tu na kunywa cup of coffee every other day badala ya every day. Na unani support, unanijenga. Manze, hiyo kitu inanijenga. Ukijoin hiyo shule inanijenga manze. So it's not about mimi kukukonvince ujoin tu peke yake ama wewe utasucceed. Manze, mimi nimepigana na kuscale business for how long? Na ndio hii right in front of my eyes inajiscale. Na ni wewe tu unaweza iscale ukijoin. Enda ulearn kitu, ujoin network, kama unataka kuwa content creator and blah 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 nimezisema zote. Lakini bado unanijenga mbaya. Unanijenga mbaya. Ndio hata mimi ni grow. Ni grow kabisa tuseme, hey, Mr. Sam Squeezy ni millionaire. Na mimi siendagi peke yangu, mi huenda na rende. Rende. So ukini support, una support rende kubwa sana. Tafadhali, endeni hapo na muingie kwa hiyo membership. $47 a month. Yes. Anyway, huyo ni Mr. Sam, the creative, with Banana Land Media and Good People Society. Because you are my good people. Nani mimi? Toka watu wangu. Shukran. My God is real. My God is real. Atauliza manabii wanakubali na mimi. Hey, my God is real.